Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na leo katika video hii tutakwenda kuangalia uandishi, namna gani ya kuweza kuandika link kwa kutumia HTML language. Katika browser zetu tutaona the way ambavyo link ina display kwa kupitia video hii. Leo tutajifunza just basic, ile syntax ama ule uandishi wa link katika HTML language. Moja kwa moja nitakwenda kutengeneza folder ambayo itakuwa ni kuhusu hichi kipengele cha links, kama tulivyotengeneza folder ambalo tulitumia katika kujifunza listi, basi na hata katika link tutakuwa na folder pekee yake special kwa ajili ya kujifunza hizi links. So nitafunga hili la list, then nitafungua new folder, nitalipa jina la links. Okay, wacha tutumie herufi kubwa. Then humo ndani nitafungua file ambayo nitaita links_demo1.html. Okay, ta click enter. Tayari nimetengeneza document yangu ya HTML ambayo haina kitu kwa sasa, ipo katika folder la links. Baada ya hapo nitakuja kutengeneza HTML skeleton yangu kama kawaida kwa kutumia exclamation mark, then kwa click enter kuletewa skeleton nzima kama tulivyozoea kufanya. Then katika title just nitaipa tu mimi links demo1, then nitasave hapa. Wacha nikafungua katika browser ili tuweze kuona the way ambavyo ina display sasa hivi page yetu, tukiwa hatujaweka link yoyote, hatujaweka content yoyote katika body. So tayari file yangu hii hapa, naifungua. Nita double click kufungua katika browser na imefunguka kama hivi, links demo1, na katika body hakuna lolote sasa hivi kwa sasa, hatujaweka kitu chochote. Sasa uandishi wa links tunakuwa tunatumia tagi ambayo inatambulikana kwa jina la a. Okay, tunatumia link ya a kama ndio tagi yetu, tunafungua, tunakuwa na open na closing tag. So moja kwa moja tutafungua a katika kodi zetu, then tutafunga. Kwa hiyo tumefungua element ya a na tumeweza kufunga closing tag. Sasa hapa katika hii opening tag ya hii element yetu tunaingia katika ili bano la kufunga hii opening tag, tunaweka attribute ambayo hiyo attribute itatumika kuweza kureference hiyo hyperlink yetu. So tutaandika href hyperreference, utaweka sawa, utaweka double quotations. Ndani ya hizi double quotation utaweka sasa hiyo URL path yako ambayo mtu anahitaji akiklik hiyo link basi apeleke moja kwa moja katika hiyo sehemu. Kwa hiyo hapa tutakuja kuweka hiyo URL path yetu. Then baada ya hapo, hapa kati baina ya opening na closing tag katika element content ambao hapa kunajulikana kama link text, tutaweka jina la hiyo links yetu tunayohitaji ka display. Mfano mimi kwa sababu nahitaji kuweka links ya kwenda kufunguka katika Google, hapa just nitaandika tu go to Google. Okay, just ni text tu ambayo itawakilisha hiyo link yetu. Mtu akiklik moja kwa moja ataenda kupelekwa katika hii URL path ambayo tumeiweka humu katika hyperreference yetu katika hizi double quotations. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandika link katika HTML language na kuweza kutumia katika browser yako kuweza kulink page mbalimbali, website mbalimbali na vitu vingine. Bado hatujaweka hiyo URL path, lakini hapa sasa hivi tukisave, tukija tukirefresh, tunaona the way inaonekana ni rangi ya blue na inaonekana ina mstari iliyopigwa chini hivi, kimaanisha hii ni link. Okay, na inasomeka go to Google, na nikiweka kasa yangu automatic inabadilika, ikimaanisha hapa nina uwezo wa kuclick na nikapelekwa sehemu nyingine. Lakini pia una uwezo wa kuicustomize na kuiboresha ukaiweka muonekano tofauti kwa kutumia CSS. Tutakuja kujifunza tutakapofika katika language hii ya CSS, tutakapoanza kujifunza baada ya kumaliza HTML katika YouTube channel yangu. So endelea kufuatilia usije ukapitwa na mafunzo yote hayo ambayo tunategemea kwenda kujifunza vitu vyote hivyo baadaye. So acha niweke hapa path ya kuweza
kufunguka hii link yetu atakapo click user apelekwe sehemu fulani. Na path ambayo nitaiweka hapa mimi, wacha ni copy URL ya Google, na Google URL yake ni simple tu. Kwanza wacha niwashe data katika kompyuta yangu, wacha nichukue simu yangu hapa, niwashe hotspot, then ni connect na hii kompyuta yangu ili niweze kufahamisha, nikuoneshe vizuri zaidi namna gani ambavyo tutaenda kufungulia hii link ambayo user ata click itafunguka katika site nyingine. So acha ni connect mimi na wifi. Okay, tayari nipo na access ya internet. Wacha nifungue hapa google.com. So hii ni Google na imefunguka hapa. Kwa hiyo nahitaji mtu atakapo click hii link yangu hapa pelekwe ukurasa huu wa Google hapa. Kwa mimi just nitachukua tu hii path ambayo nitaicopy hapa, nitakuja katika kodi zangu, katika hii hyperreference nitaipaste. Kama unavyoona tumepata ile path nzima ya kutupeleka katika ukurasa wa Google, na tayari nitasave. Na nikija katika page yangu hapa, kama unavyoona tayari sasa hivi imebadilika rangi, imekuwa rangi ya blue, kimaanisha tayari ipo active hii link yangu. Na nikiweka tu kasa yangu huku chini, kama ume notice inasomeka ile link ambayo inanipeleka ile ukurasa ambao utafunguka www.google.com. Kwa hiyo user akiklik hapa, angalia moja kwa moja itafunguka katika Google. Sasa hivi kama unavyoona tab zangu ziko hizi, iko hii moja tu. Kwa nikiklik hapa tayari hapa inakwenda kufunguka ukurasa wa Google. Kama unavyoona ina refresh, then baadaye itafunguka na user atakuwa ana uwezo wa kuona kile kitu ambacho umekusudia kumuonesha katika hiyo link ambayo umeweka ifunguke ukurasa huo. Na pia una uwezo wa kufungua katika tabu nyingine, sio lazima ifungulike katika tabu hii ambapo upo katika website yako. Mfano una uwezo wa kufungua, mtu akiklik hiyo link apeleke katika Google, lakini ifunguke katika tabu nyingine. Tutakuja kufahamishana jinsi gani ya kuweza kufanya hivyo baadaye katika hii HTML language. So nadhani umeweza kuona the way link inavyotumika. Nita click hapa kurudi katika website yangu, katika hii link yangu. Wacha ni jaribu kusearch website nyingine hapa, mfano niandike website ya Milad.io. Kwa mimi mfano na website yangu ambayo nimeweka topic fulani ambayo ina habari inayohusiana na habari nzima ya kutoka katika website ya Milad.io. Ni just kuchukua tu linki ya website ya Milad.io, copy hapa, nikaja katika kodi zangu nikaweka tu hapa baina hizi double quotations zangu, then moja kwa moja kwa hapa nikaweka read more. Mfano nikisave, nikija katika web browser yangu, katika page yangu nikirefresh, muone imebadilika. Sasa hivi imekuja neno read more, na nikiweka kasa yangu tu tayari naona hapa imebadilika appearance, na tayari nina uwezo wa kuklik na huko chini nasomeka milad.io.com. Maana yake nikiklik hapa moja kwa moja itanipeleka katika website ya Milad.io ama kurasa za Milad.io. Kwa nikiklik hapa tayari itafunguka hapa kama unavyoona imefunguka hapa katika tabu hii. Tayari tupo katika website nyingine kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia link. Kuna matumizi mingi ya link itakuja kuona, kama nilivyokuambia tutakuwa tunajifunza kidogo. So leo just fahamu tu namna gani ya kuweza kuandika hii linki. Ni basic, kuna vitu vingi ambavyo utahitajika kuviweka humu kwa ajili ya kuleta utofauti, kuleta effect mbalimbali. Kwa mfano ndo kama hivyo nilivyokuambia, unahitaji kufungua, mtu akikliki hapa apelekwe katika web page nyingine ambayo ni website nyingine mfano, ama website yako hiyo kuna page nyingine ndio unahitaji mtu akikliki hiyo linki apelekwe huko, basi itakuwa inafunguka na una uwezo kuweka tabu nyingine funguke, ama una uwezo pia kuweka ifunguke katika new window nyingine. Yote hivyo tutakuwa tuna uwezo wa kuvifanya baada ya kumaliza kujifunza kuhusiana na hichi kipengele cha links. So katika hii syntax yetu ya kutengeneza link, kama unavyoona tuko na hii tag yetu ya a ambayo opening tag, na tuko na attribute yake ya hyperreference, na kuna attribute nyingine tutakuja kuziona katika video ambazo zitafuata. Then unaweka hiyo path ya hiyo sehemu ambayo unahitaji aende, na hizi paths zinatofautiana, tutakuja kujifunza zote muda sio mrefu. Pia kuna hii sehemu ambayo unaandika link text yako ambayo unahitaji display, unaweza kufanya hivyo. Na nadhani leo tuweze kuishia hapa, just tumepeana tu some knowledge na idea namna gani ambavyo hii link inavyokuwa inaonekana na vipi ambavyo inaandikwa. Kwa katika video ambayo itafuata tutakuja kuanza sasa kujifunza namna gani ya kulink
Na pia baada ya hapo katika video nyingine tutakuja kujifunza jinsi ya kulink page zetu tu. Tumo ndani ya website yetu moja, tuna link tu page zetu. Kama unavyofahamu, ili uwe na website utahitaji kuwa na page zaidi ya moja. So tukutane katika video ambayo itafuata. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe, share na wengine wapate kuja kujifunza. Asante sana.